Ai. Kazimo baby, kazimo, easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha kabisa. Ai! Nimeona Kalonzo kamutu kanaitwa Steven Kalonzo Musyoka. Akatoshi. Afatari kaenda Kitui kutafuta ugavana. Sio upresidence. Kameenda huko Nakuru. Watu wa musangiri. Kanasema vata. Sakayo. Sakayo lazima suke. Tukate miti. Erasea sababu kwa nini Sakayo mukate miti. Ah, kuna kitu. Munatumia china tu Sakayo. Munafikiri watu ni wachinga. Ai. Afatari papa Raila Odinga. Sio huyu Kalonzo. Kalonzo ni kitu bure. Kalonzo hata wesani babu wino. Standard ya babu wino yuko juu. Kumbe Kalonzo ni China. Taito ati Kalonzo Musyoka. Akatoshi. Akana hata sauti. Kukonfuse mtu. Ai. Tano fresh for Ruto again. Tano fresh. Asubuhi na mabema. 8:45. Again Ruto ndiyo hiyo anakalia state house yake. Ai. Opposition amuna candidate. Na amuna agenda. Ruto hakuna makosa amefanya. Ruto anakalia kiti vizuri. Ai, niliona mwingine. Chemeso ni wancho ikinyo wa mashati. Kwa masisi huko akisema, vile inje naendesho hata nashindwa kulia. Ende chaweli ilia. Na ulie kabisa. Mwanaume anakalia kiti. Ruto ndio president. Yani amuoni, amukubali kiti ilienda. Ai, avatari Raila. Asimame hata tukimuangusha kuliko huyu Kalonzo. Hii, this is a shame. Shame on you. Ati Kalonzo Musyoka. Ai. Ai, Cosmo, kibu chumba joy. Ai, approve this message. 100%. Ndani. Mbaka ime.